Mimi kwa majina naitwa Kelvin Shane Mchimbi, presenter wa Kigonsera Fema TV, lakini pia ni mwenyekiti wa klabu ya Fema. Leo hii tupo Asembo tukiwa tunajaribu kutoa elimu kwa wanafunzi wenzetu, na elimu hii inahusiana na hususan ni masuala ya mitandao. Sasa labda swali la kujiuliza sisi wanafunzi, mitandao ni nini na tunaitumia mitandao kufanya nini? Mitandao inahusisha website mbalimbali ambazo tunakuwa tunazitumia kwa lengo labda la kujuana na watu wengine, lakini pia kupata burudani. Kuna mitandao ya aina mbalimbali, kuna YouTube, kuna Facebook, kuna Twitter, Instagram na mingine. Sasa yawezekana tukawa tunaitumia hii mitandao kila siku, labda tukiwa majumbani kwetu likizo, lakini hatujui madhara wala hatujui sheria ambayo inatuhitaji sisi kuitumia mitandao. Lakini pia kuna madhara yatokanayo na hiyo mitandao, lakini sisi hatuelewi. Kwa hiyo leo hii nimewaandalia sheria ya mwaka 2015 ambayo yenyewe inaonyesha au inabainisha sheria na kanuni za matumizi ya mtandao. Inamaanisha kwamba unapotumia Facebook, unapotumia YouTube, unapotumia Instagram, kuna sheria inabidi uwe unazizingatia. Sasa labda tuanze kwa kuainisha nini maana ya mtandao. Mtandao ni kifaa au ni website ambayo yenyewe ina uwezo wa kuunganisha watu waliopo sehemu mbalimbali na kuwaweka kama sehemu moja. Na hii imetokana na ukuaji wa teknolojia. Lakini pia mtandao una faida mbalimbali. Faida ya kwanza mtandao ni kujuana na watu, ni kupata marafiki sehemu tofauti tofauti. Lakini faida ya tatu, unaweza kupata burudani kwa sababu kupitia mtandao unaweza kudownload nyimbo, video pamoja na vitu vingine. Lakini pia mtandao unarahisisha maisha. Kwa sababu kama una shida ya kitu fulani unataka kukipata, ni lazima utaingia katika mtandao, kwa urahisi utachukua. Lakini pia kuna madhara yatokanayo na mitandao. Madhara yatokanayo na mitandao, labda tunaweza tukajiuliza au labda tunaweza tukawa hatujui kuna madhara gani yanayotokana na mitandao. Mitandao ina madhara mbalimbali ambayo yenyewe inaweza kapelekea kupoteza hata amani katika jamii. Mfano madhara yatokanayo na mitandao ni udhalilishaji. Mtandao unaweza kutumika kumdhalilisha mtu, lakini pia mtandao unaweza kutumika kama chombo cha uchochezi. Acha nifafanue kuhusiana na swala la udhalilishaji. Tunapozungumzia udhalilishaji, tunamaanisha kwamba mtandao mtu mmoja anaweza akautumia kama chachu ya kumdhalilisha mtu mwingine. Lakini pia unapotumia mtandao kumdhalilisha mtu, maana yake hilo ni kosa kisheria kutokana na sheria ya mwaka 2015 ya mitandao. Lakini pia mtandao unaweza kutumika kama kichochezi. Ukizingatia mfano mwaka huu tulikuwa katika mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo mtu anaweza kutumia mtandao kuchochea au kushawishi watu wengine kufanya fujo za namna yoyote. Kwa hiyo hii pia ni aina ya madhara yanayotokana na mitandao. Sasa sisi kama wanafunzi au sisi kama vijana ni watumiaji wakubwa sana wa mitandao. Lakini pia sisi kama vijana tunajua mengi kuhusu mitandao. Lakini wengi wetu tunakuwa tunajua mitandao, tunajua kuichezea simu vizuri, lakini hatujui nini sheria ya matumizi ya mtandao. Sasa sheria ya matumizi ya mtandao ya mwaka 2015 inaainisha kuwa ni kosa kisheria kwa mtu yeyote kutumia mtandao kama chombo cha kumdhalilisha mtu mwingine. Kwa hiyo sisi kama Fema tuko hapa tunatoa elimu mbele yenu kwamba unapotumia mtandao ni kosa kisheria ukiutumia mtandao huo kumdhalilisha mtu mwingine. Iwe unajuana naye au haujuani naye, kwa sababu mtandao ukitumika vibaya hilo ni kosa. Lakini pia sheria ya pili inaainisha kwamba ni kosa kisheria kutumia mtandao wote kuchochea au kufanya uchochezi wa aina yoyote. Hii pia sisi kama wanafema tulikaa chini tukaidiscuss, ni kwamba unapotumia mtandao kufanya uchochezi wote, huo uchochezi wa kisiasa, huo uchochezi wa jambo lolote, hilo pia ni kosa kisheria, kwa sababu adhabu yake ni kali, lakini pia kuna fine. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi inatakiwa tujiepushe na mambo hayo. Lakini pia sio wanafunzi tu, kwa sababu hata walimu wetu pia wanatumia mitandao. Kwa hiyo unaweza kuchukua hii ni kama sehemu ya kujifunza. Lakini pia mitandao inaweza ikatumika tofauti. Kwa mfano unautumia labda mtandao kuangalia picha chafu, hii pia hairuhusiwi. Hairuhusiwi kutumia mtandao kuweka picha chafu ambazo hizo zinaweza zikatumika kumdhalilisha mtu mwingine, lakini pia zinaondosha maadili ya jamii yetu, kwa sababu jamii yetu ni jamii ya upendo, jamii ambayo inatunza kuheshimiana. Kwa hiyo ukiweka picha chafu katika mtandao, hilo pia ni kosa kisheria kulingana na sheria ya
kanuni za mitandao ya mwaka 2015. Sasa ndugu zangu, leo tuliandaa kipindi hiki kwa lengo la kuelimishana sisi kama wanafunzi, walimu na jamii nzima itambue kuwa mitandao ni kitu muhimu sana kwa sasa katika dunia kutokana na ukuaji wa teknolojia, lakini pia mitandao ina madhara. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi lazima tujifunze, lazima tutambue, lakini pia lazima tuwe maagent au tuwe wawakilishi wa kuelimisha pia jamii nyingine kuwa mitandao ina madhara makubwa, lakini pia mitandao inaweza ikapelekea mambo mbalimbali katika jamii kama ambayo niliainisha, uchochezi na vitu vingine. Kwa hiyo tunapokuwa tunaitumia mitandao, inatakiwa tuzingatie kanuni ya matumizi ya mitandao ya mwaka 2015. Mimi naitwa Kelvin Nchimbi, ni representer wa Kigonsela Fema TV, lakini pia ni mwenyekiti wa klabu hiyo. Nashukuru kwa kunisikiliza wanafunzi wangu. Asanteni sana.